kiongozi wa Katoliki anasema maandamano, kwa sababu kajenga hoja yake kusema watu wamekufa kwenye maandamano ya amani. Hakukuwa na maandamano ya amani, wameanzia pale kukosea. Alafu yule mwingine kaja Padri Kitima, sijui alisemaga yule Gwajima kule Kawe atumia lugha fulani hivi akata namsema kiongozi mwingine. Sitaki kuisema. Sijui kala nini. Bro, uwezi ukatoa hisia zako kwa mwamvuli wa dini. Mwiko. Kitima, Padri Dr. Charles Kitima. Kwangu mimi na mnyang'anya haki yake. Kitima ni mshauri mwandamizi wa Chadema. Nitatoa ushuhuda. Hapana. Sikilize. Ni katibu wa TEC ambaye ana cheo kofia na umma unamtambua kama katibu wa TEC. Na uongezea umma sasa. Usipotoshe umma. Nataka iwekwe vizuri kabisa. Mimi Habibu Mchangi ninasema pamoja na Kitima kuwa katibu wa TEC, Kitima ni mshauri wa Chadema. Kwa nini? Nenda kasikiliza speech ya Lissu akigombea wenyekiti wa Chadema. Lissu anasema tumeitwa na Padri Kitima zaidi ya mara 3. Na kama hujui, Kitima aliwaita Mbowe na Lissu na viongozi wengine wa kanisa Katoliki Msimbazi Center pale. Anawaambia mwenyekiti, wewe usigombee. Wewe Lissu usigombee wenyekiti, utakialiwa hiki chama. Hiki chama sisi tuna maslahi nacho. Wana maslahi nayo gani? Hiyo alikwambia wewe. Records zipo. Records zipo. Usifikiri wao wote viongozi wote wa dini wanokaa na Kitima wanakubaliana na Kitima. Lissu amesema hadharani kwamba waliitwa kupatanishwa na Padri Kitima akawa mwenyekiti. Kitima ni atajia andiko gani linamtuma akawapatanisha Chadema? Juzi ACT wamegombana hapa, mbona hajawaita kuwapatanisha? Kuna kelele zinaendelea huko sijui UMD, mbona hajawaita? Maslahi gani ya Chadema ambayo Kitima anayo? Ukisema hivyo, tarehe 15 Septemba mwaka 2024 tuliona vile vile Padri Kitima daktari akiwakutanisha Tundu Lissu, Mnyika pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na sasa ni makamu wa rais wa Tanzania. Tukio gani? Sema tukio. Dr. Sema tukio. Kikao cha ndani, tukio la wazi. Tukio la wazi la hadharani. Kitima kawaita Chadema kwenye kikao cha ndani 3 days. 3 days wanatoka kwenye kikao wanazungumza nani awe mwenyekiti. So tukio la kwenda kwenye ekaristi bro. Ambapo mimi na wewe tunaweza tukaalikwa hapo kesho tukaitwa na TEF tukakutana hata kama tuzungumzi vizuri. Kitima mimi namwambia ni mshauri wa Chadema kwa sababu aliwaita Chadema wapange uongozi. Kwa nini hajawahi kuwaita kafu? Chadema wamethibitisha kwamba Lissu kasema ni kwamba wao yeye ni mshauri wao. Wewe uone kama mshauri wao? Uone kwamba lugha anayoongea Kitima ndio anaongea Heche? Kama maneno haya mimi naongea ni uongo. Wewe ni bingwa midahalo. Weka ngoma hapa. Ita Heche akae pale. Mimi nikae hapa. Heche na wewe. Aje hapa. Yule ni makamu mwenyekiti. Bro, Heche sio makamu mwenyekiti. Heche mimi kwangu ilibidi nikatwe. Ndio awe mwenyekiti wa Bavicha. Nikatwe vipi? Ningolewe. Wewe unamwona makamu mwenyekiti. Mimi namuona mtu ambaye mimi nafanya harakati Chadema. Yeye diwani Tarime bro. Sisi tunapanga CCM tukawapigeje kuhusu nishati, tukawapigeje kuhusu maji. Yeye ni diwani. Anazungumzia kata kamoja. Kwa hiyo hana hiyo hadhi yani makamu mwenyekiti huko. Kwangu mimi ni njuka kwenye hizi siasa. Aje hapa. Makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani. Mimi ni mwenyekiti wa kituo cha wanahabari Tezo la Semana Taarifa taifa nzima. Lakini wewe ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Aje. Hata yeye ni kada wa chama cha Chadema. Lakini mimi nakwambia Heche mshauri wake namba 1 ni Padri Kitima. Na kuna ubaya wowote yeye kuwa mshauri wake? Sasa anatakiwa declare. Yaani akisema mimi Padri Charles Kitima nina declare kwamba ni mshauri wa Chadema, alafu anaanza kusema. Lakini akija tu pale na kavaa na yule anaongea anatumia vibaya madaraka yake kwa Katoliki.